Kwani una shida gani? Amenisumbua. Leta nikuonyeshe. Unajua nyinyi wasichana wa siku hizi hamjui kufanya mambo. Bas. Ona mtu anakaa kama wewe. Ona mtu ako na sura kama yako. Ona mtu ako na sura kama yako. Bas. Nandolo. Kori wa mesikia kana cheka ni ipi? Sinuna nyamba nyamba hapa. Kori kinyamu prerani joko kajata. Hala kumika kajata kama mbake mbili ya kujari. Hala kamutu wa kwa natuwezi ya delea kada kata hizi. Wewe ni mjaja saa. Huli mjaja.